Heshimiwa Rakuya. Moderator and church clergy, His Excellency the Deputy President, and the whole church congregation, tusalimiane hewani, asanteni sana. Hapa ndiyo nyumbani, na majina yangu ni vile imetajwa. Mimi naitwa Mwangi Gakuya, na wale wanajua Makomboki Factory, watu ni hapo, watu kwa hiyo factory hapo ngambo hapo. Kwa hivyo nikiwa hapa, this is my constituency, na ndonyo yetu ni hii ya Kangali. Na mnaelewa kwamba haziwezi kutoshea kule kiwanja ya Machakos, lazima zikubali kuondoka zingine zipate parking. Na ndivyo tunasema hatuwezi kutoshea Kigumu wote, wengine tujaribu kusonga kidogo, tunaribu green pasture. Na furaha yangu ni kwamba nikiwa Kigumu tuko na mbunge, na ukikanyanga maua Nairobi utapigia mbunge wa Nairobi ukitoa Kigumu, na utakuwa uko huru. Au namna gani? Sio iko sawa? Katika hali ya siasa ya leo, mimi ningesema tu tuongee kidogo, na nishukurani moderator kwa kutukubalia tuseme mawili. Tuseme kwamba hakuna mtu ajui mahali tumetoka, na sisi hatujafungwa macho, na furaha yangu ni kuona Wakenya wamechangamka na wanaona mbali. Na hata wakisindikizwa kule wataenda wako na uhuru wa kujiamulia. Na ni kwamba tunajua ni nani alitusaidia wakati tulikuwa na hitaji usaidizi wa dhati. Na ni nani alisimama na sisi wakati tulihitaji mtu wa kusimama na sisi. Na ikiwa wakati umefika, kuna kitu inaitwa covenant. Na ukiapa mbele ya macho ya watu na mbele ya Mungu, ni kwamba hiyo ni deni umeweka. Na ni vizuri tukumbuke, ukifanywa mema na wewe rudisha mkono na mema. Au namna gani ndugu zangu? Kwa hivyo nafikiria wakati huu umefika. Na ukiniuliza, yule mzee tuliwaambia tusaidie ndugu yetu apelekwe kule Bondo apumzike, uwezi kuniambia leo sisi tulikuwa wajinga wakati huo ati leo hiyo mtu ameoshwa amekuwa sasa ndio jamba ya kuachio wazee vijana na ulimwengu wa Kenya? Na mimi kwa sababu nafikiri akili zangu ni timamu kamili, mimi nawauliza nyinyi, kwa hiyo ndoto mko katika hiyo ndoto? Mimi nataka kuambia nyinyi ni wacha Mungu, na wacha Mungu ni watu wa kusimama na kusimama na ukweli. Na ni kwamba ukijiuliza, sisi katika jamii ya Jubilee kule tumetoka, ni kwamba tunajua kweli tumekosa viongozi katika Jubilee, tuenda tukatafute usaidizi kwa hawa watu wanaitwa vitendawili. Kama vitendawili alitoka Kembera bila kujenga hata public toilet, utamuamini kwamba atatumwachia Kenya ataipeleka wapi sahihi arara salama? Kwa hivyo ningesema ndugu zetu, tuungane pamoja, tushikane pamoja, atukubali kupeleka Kenya mbele nyuma ya uongozi wa William Ruto. Tuko pamoja. Asanteni sana, pamoja. Muite mheshimiwa wa Kandara, mheshimiwa Honorable Alice Wahome.